Ali, hongereni kwa alama tatu muhimu, mchezo mgumu. Ali, kabla huu mchezo ushawahi kuzungumza na wafahamu Coastal Union wanacheza mchezo mzuri sana. Leo tumeshuhudia. Ali Kamwe, zungumza na Watanzania, zungumza na Wanayanga baada ya mchezo huu kupata alama tatu muhimu. Kwanza sisi tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini quality ambayo tuko nayo Young Africans, experience ambayo ipo kwenye coast chetu imeweza kutuamulia kupata matokeo mazuri. Coast, wakati mimi nasema ukiondoa Young Africa, timu ya pili ambayo inacheza vizuri Tanzania ni Coastal Union. Watu wana kama wanafanya utani, lakini ni uhalisia kwa sababu mimi najua mpira. Silaha kubwa ambayo Coast wako nayo, average ya umri wa kikosi chao sidhani kama imevuka miaka 25, sidhani average ya kikosi chao. Alafu hawa jamaa wako fit kweli, yani ni vijana wadogo ambao wana hamu nao mpira, yani wanaweza kukimbia mara nyingi, wanaweza kukimbia eneo lingi la uwanja. Kwa hiyo leo kila tukijaribu kuwachezesha kulia na ushoto wanafika, hauoni zile space, sababu ukiwa tumecheza kwenye low block lazima uhakikishe timu unaichezesha kulia na kushoto upate space upitishe mpira. Hawafunguki, yani wanafika hawafunguki. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu nzuri sana. Na mimi niliwaambia pia Coast kama watajikaza wanaweza pia kufika nafasi ya tatu kwenye msimamo, kwa sababu timu wanayo na wana mwalimu mzuri ambaye ameiandaa timu vizuri. Lakini kwa sisi Young Africans, nafikiri leo tuliingia baada ya matokeo ya mchezo uliopita ule dhidi ya JKT, tuliingia kidogo na pressure kwa sababu tumeshapoteza pointi pale. Tukataka tuamue mchezo mapema, tuwa create nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Lakini wanaye goalkeeper mzuri mwenye uzoefu Lai Matampi akaweza kubakisha mchezoni mpaka second half dakika 60 na pressure ikaanza kuongezeka. So game ilikuwa nzuri na timu zote mbili zimepata hicho style. Coast wamepata sikukuu yao. Leo kucheza na Yanga alafu kacheza vizuri, tukakusifia, maana yake pia ni point hizo. Ukicheza na Yanga vizuri na nikaja mwenye kiti nikakusifia, yani wewe ni point, ukirudi mazoezi hata kama umefungwa. Watu wamechukua tano share hapa, watu wamechukua lakini nakusifia umecheza vizuri, maana yake mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi mkijipongeza kwamba okay, Yanga wameamua mechi yao kwa sababu ya quality, lakini tulijitahidi kupambana nao. Neno langu kwa wana Yanga, kama tuna kitu tunajifunza leo hii, huko mwisho ni pagumu kuliko tulipoanza. Na niwaambie kabisa mashabiki wa Young Africans, naona kama tumeingia kidogo kwenye honeymoon baada ya kunywa huyu mtu nje ndani. Toka mechi na JKT niliona wana Yanga wamekuja pale uwanjani kama taki hivi, na leo tumekuja hapa kama nani, kama tushachukua ubingwa alafu tunakwenda sasa kwenye honeymoon fulani hivi. Hili jambo haitakiwi kuendelea. Niwaombe mashabiki, wanachama Young Africans, mechi inayokuja tarehe moja dhidi ya Tabora kwenye CRDB Federation Cup, tuje kwa wingi na tuje na hasira ya mafanikio. Kigoma tukienda kwa mashujaa, twendeni kwa hasira, twendeni kwa mafanikio. Na uzuri hata wazee wetu wa Yanga, kazi kubwa ya msingi ambao walikuwa nayo ishamalizika. Wameshakuwa free sasa hivi, nguvu wairejeshe hapa nyumbani, tupambane, tuhakikie tunashinda michezo ya mwisho. Huu ugumu tulioona kwa Coast, huu ugumu utaendelea, kwa sababu huku mwisho unakutana na timu tayari kushuka daraja. Coast kama hawa na malengo kucheza kimataifa. Kwa ugumu lazima utakuwepo kiasi kikubwa. Turudi wote tupambane, tutapata matokeo mazuri inshallah. Tusalie hapo hapo Ali, kwenye namna ambavyo mashabiki wameingia kwenye kama wako hani hivi. Nadhani hii inatokana na nini? Nafikiri ni yule mai wetu, baada ya kumnywa nje ndani, mashabiki ni kama wameona ligi imemalizika. Na watu wana leo Gamondi kuna wakati alikuwa anajaribu kuwainua, yani kwamba tunamiliki mchezo na washambulia, shangilieni, watu wapo kama tawafunga tu hapo, mpira huko hivyo. Tuje tena kwa hasira zetu, tuje tena kwa nguvu yetu. Nilikuwa naangalia vikundi vyangu leo pale, nimeangalia pale Yanga Fans Forever, Yanga on Fire, sijaona kabisa on fire, kama alikuwepo humu sijaona, unbeaten sijaona, vikundi vyangu vyenye nguvu wakali wa VIP nimeona alikuwa amekaa na enjoy. Nataka vikundi virudi na nguvu upya, tuje tushangilie, turudishe ile hamu, turudishe ile hasira ya kupata matokeo, na inshallah hiyo hasira ikirudi tutapata matokeo. Mwenye mpira amekuja bwana, tayari boss. La mwisho, utetee wenzako, swali kweli. Sawa, hali mashabiki wa Yanga wanaendelea kumisi Pacome Zuzu. Mashabiki ya Pacome, majeraha ya Pacome ni makubwa kiasi gani na atakosekana mpaka lini uwanjani? Swali zuri sana, na ni furaha umeliuliza, kwa sababu msingeuliza mngeendelea tena kuandika huko, mngeendelea kutengeneza uongo ambao hauna manufaa yoyote. Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika, na maana sisi tumetengeneza ile application ya kwa ajili ya taarifa. Lazima waende pale wakasome taarifa za timu yao. Hapa sana natoa taarifa rasmi. Pacome Zuzu bwana, sasa hivi ninavyozungumza na nyie, ameshaanza mazoezi ya pamoja na timu. Yaani angeweza pia kulazimisha kucheza mchezo wa leo. Lakini mchezaji kama yule ambaye alipata jeraha ambalo lilikuwa linahusisha kitaalamu, sio niwaambie ni gani, mtanielewa. Hapa kwenye goti pembeni
kuna madhara makubwa mno aliyapata. Na nyinyi wote ni mashuhuda, Pacome alicheza kwa maumivu makubwa mechi na Belzdad, na niliwaambia alicheza akiwa na majeruhi makubwa ambayo aliyapata. Baadaye akacheza mechi na Al Ahly away kwa kulazimisha, pale ikaonekana sasa hali imekuwa ngumu. Lakini baadaye tukapata mechi hapa, baada ya kufanya recovery kidogo akaona kama anaanza kurudi, tukapata mechi hapa na Azam Football Club. Akaumizwa tena, na aliumizwa vibaya kwenye lile tukio. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ndio wamekwenda kumtonesha pakubwa kabisa. Kwa hiyo kama uongozi tukasema tusiingie kwenye mihemko ya waandishi, mihemko ya mashabiki kumlazimisha mchezaji arudi wakati tuna squad kubwa. Tukasema Pacome, nenda kwenye nilisema zile hatua sahihi za uponyaji, upone kabisa, kwa sababu ziko nyakati tutahitaji pia huduma yako uje utusaidie. Kwa hiyo nitoe taarifa rasmi, Pacome Zouzoua sasa hivi ninavyozungumza na nyie ameshaanza mazoezi pamoja na timu, na insha Allah kama itambariki sasa Master Gamondi, kama itambariki na watajiridhisha, huenda mechi yetu ya tarehe moja hapa ya CRB Federation Cup tukawa naye. Lakini ni watoe wasiwasi, Pacome yupo, sisi kama uongozi tulikubaliana Pacome apone 100% ndio tumrudishe kiwanjani. Angeweza kurudi akiwa na 70%, 80%, lakini madhara pengine yanakuja kuwa makubwa, pengine tungemkosa labda kwenye mechi nyingine muhimu mbele, mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tutaka apone, na akirudi arudi tupate mchango wake wa 100%. Asante sana. Asante. Difficult game but 3 points badged. What can you tell wananchi? Yeah, this is the most important, no? Tatu muin. We expected a difficult game. This is a very well organized team. They play very well in defense. I think we make a very good game. We very well performance. I think the first shoot for them was in 33 minutes. We created a lot of chances in the first half. The goalkeeper was unbelievable. We hit the post, we hit the crossbar. It was a clear penalty as well in the first half, who can change the game as well. But I'm very happy because the player keep quiet, calm. They try to keep quiet in the mind, to pass the ball, no, not to be in a hurry, not be frustrated because we missing chances. And finally, the goal coming. This is what talking in the first half. We need to continue like that and don't feeling frustrated because the ball is not coming inside. Football is like that sometimes. And finally, happily we have Joseph Guede. He's a fantastic striker as well, and he found the situation and we scored the goal. And very happy because we coming from a long way to play games game by games, and it's not easy. Coach, your first sub, a lot of people thought that maybe you will take off Joseph Guede, but Guede remained in the game. Later on, a few minutes later, he scored the goal. What did you see to Joseph Guede? No, people can think I will take out Joseph Guede, but even after when they had a red card, at the beginning they put three central defenders, five defenders, and I decided to play with two strikers. But Joseph Guede is a lethal striker, and you cannot get one play. Even if he's tired, he can put the ball in the net as well. He was tired, I want to protect it, but Musonda as well, coming from injury, have some problem, and I think was better like that. But very happy with him, and he scored goals determinant. Even the other day, the last situation was him. He hit the crossbar, and was important. This is the issues to keep a striker when he's in the momentum. We must keep in the pitch. Coach, we did see Ibrahim Baka in the defense line. So there is any problem to him? No. So it's only games accumulation. You know, like the other day Mudathir. Now it's Baka play a lot. Baka play with too much intensity. He cannot manage the physical, and we have four central defenders. I decided to give a rest and to have the, don't forget, the Wednesday we have the cup game here as well. Asante sana. Asante sana. Thank you so much.